Olikibotamba se wizara ya labor and social protection Joseph Motari nigo asabira abananchi meyorongoro bagusiko gendera gusime kemekte iyo inyariko bake gusira liro ba nago konya macha senchire bunenchire moyo kurende bintu bitetana ine ligakwanu asensemo ya kitaru ime ward ya mekenene bunge ya borabu ase county ya Nyamira unagoto mwenye mulikito Felix Nyakundi. Ase county ya Nyamira umoja gabene bugusimeke mete ni gokorekana aiga sendane ya kitaru yego toke wade ya mekenene ime ya borabu umoja gora wano mpiesa ase ministry ya labor and social protection na ase serikali ya nene bwana Joseph Motari. Tunataka kupanda miti zaidi ya milioni 10 kwa miaka mitano. Nataka tumalize tuhakikishe ya kwamba tumekuwa na nchi ambayo imekuwa na miti, a Kenya which is very green. Na tuendelee kuchunga hizo miti na hizi zote tupande na tuhakikisha kwamba zimemea. Orogongo rwagusi ni gorwa rekanire koba mutwe asobo simeki wemete ase kerengo kye merongo 35 kurende ni gaba na inchi basabire kogendera kobe komukia goike birengo bya merongo 4 na igona asogo simeke mete emeronke. Tunawasihi kwa sababu uko na 35%, tafadhalini tuendelee tufikishe 40%, tusiache. Maana ile miti mko nayo, hamuna miti nyinyi. Mko na hii miti ambayo inamaliza dunia hii. Umo piesi ni gaba sabira wa na nchi gochaka kubeke bimeri biyabo gosechi nasari ibune nchere ya moyo kwe gendereri asoko nyore ngeria umoroberi yoko gendrete asige kakie miyake tato nenu suere bosio. Na mutengeneze zile nasari zile. Hili tutukuja hapa. Tusiende kutafuta, mnatuambia mnakuja sehemu hiyo tuko na nasari zetu, mlete pesa. President ametuagiza ya kwamba, tukienda mahali tunanunua miche kutoka hiyo mahali. Woi gochi skuru kichigo cha koigorue ikie gocha korengana nogo chika komurai wenso murai Dr. William Ruto. Nigomo piese enekeira waibori nga chiskuru chiria chia sareka wetera mbure nyinge nchiche korosi guwa asobu ankomono. Kuna pesa rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto ametoa ya kuhakikisha kwamba mashule yote yale yameharibika yametengenezwa. Kwa hivyo hiyo pesa ambayo imetolewa nyingine itafika mpaka sehemu hii ambaye mtatengenezea hizo shule ambayo zimeharibika. Asensemu ya yomu waziri wa mache huonchoka kweri ire amone bintu biri abitwetana ine ase county ya Nyamira bwana John Matiangi. Niga kure ire walia basona nire ndani ya kitaru na kuira marema yetana ine ye serikali konganya rimo ryoka nyuma batara imukerwege tambo kerege tindi kieri chiko. Ndani ya wele encroached into mambo ya kuchukua mashamba ya public, yule ambaye amepanga kuingia katika shamba la public awache na akome. Sasa wengine wamefikiri mashamba haya ni ya kiolela, watapanda gum trees vile wanapanda pale ili chemichemi zikauke ndio waingie wapande mahindi ndani. Wale wako niko boiga rese ile mirobirio ya serikali ya county ya Nyamira igoro ye ndani ye asenchere ye moyo kwene kengo konya bara mache na boigo botumekio boronke bwasa ya iga. Mtufate mevango tuwa weke eno mwaziri rant, mwaziri ya mwuso nwalaria. Gopeko ntere gaiga, nako sort out, uli mwukwe ndani unabonga na. Hii miti tunaikata yote, kutumia sheria ya mwaka 2019 iliyopitishwa katika bunge la Nyamira na sheria ya environment. Na tutaitoa kwa maji, tutawapa miti kama hii, na cypress na graveria, ile ambayo ni inaweza fanya vyema katika mahali chemichemi za maji ziko. Korua sendani ya kitaru imeye wadi ya Mekenene County ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV. Nchem Felix Nyakundi.